Lakini kuna mambo ambayo tunayaona kama serikali inafanya. Tunaona barabara zinajengwa, tunaona watoto wanasoma, tunaona mambo mbalimbali yanafanyika, lakini unakuja unatajiwa kwamba ulitakiwa uwe hivyo, yaani unatajiwa kama vile walibi walivyoambiwa kama wewe unalipiwa mahali, itakiwa ulipiwe mahali kama hivi, upewe hivi. Unaambiwa mambo ambayo hayawezekani. Bwana mmoja amenitajia kwamba, yani kuna bwana mmoja alitaja kwenye mtandao kwamba kwa neema ambazo zinapatikana Tanzania, kila mfanyakazi wa hali ya chini anaweza kalipwa zaidi ya milioni 2 au zaidi ya milioni 1. Na akataja kwa nchi ambazo zimeendelea wanalipa mshahara mkubwa. Tumejaribu kuwauliza watu ambao wanaishi katika nchi ambazo zimeendelea kama vile China au kadha na kadha, wale wafanyabiashara ambao wanaenda wanazungumza na Wachina, wanazungumza na watu ambao wako Ulaya na kadha na kadha, wakatuambia mishahara kama hiyo hakuna. Na hata kama hivyo ile mishahara utakuta kodi yuko juu, utakuta bidhaa ziko juu, tofauti na sisi Tanzania ambao utakuta bidhaa ziko chini kwa kulinganisha na nchi nyinginezo. Kwa hiyo kitu ambacho na kuna sihini ndugu zangu wa Tanzania, hawa wanaharakati maneno mengi ambao wanatuambia sio ya kweli. Sisi neema tulizokuwa nazo hapa Tanzania tukizilinda na tukaushauri vizuri utawala na tukasaidiana na maskari na vyombo vya usalama vya kulinda amani na usalama, kuna kheri nyingi ambazo tutazipata. Kwa hiyo hawa wanaharakati hawana kheri na sisi. Kuna wanaharakati wengine ambao wanakuwa ndani ya serikali kisha baadaye wanaondoka kwa sababu ya kukosa maslahi, kwamba alikuwa anataraji labda atagombea ubunge, alikuwa anataraji labda atakuwa mkurugenzi au atakuwa barozi au atakuwa ni nani, hajapata, akamtukia mtawala ambaye angemteua au akamtukia yule kiongozi ambaye angemteua, akaona kwamba akae pembeni au mwanaharakati. Anaanza kututajia makosa yanayopatikana serikalini, serikali ambayo yeye alikuwa anafanya kazi, ameishi muda mrefu, lakini si kwamba anatajia makosa kwamba yapo. Inawezekana hayo makosa hakuna au yapo, lakini lengo lake sio hilo, lengo lake ni chuki, ana beef. Haya mambo yanatokea, tumeyaona katika maeneo mbalimbali. Mtu anakuwa na beef na kiongozi fulani, anamtusi au hataki ashike wadhifa fulani, au huyo kiongozi amechukua hiyo nafasi ambayo huyo alijua kwamba hatoichukua, labda alitaraji yeye ataipata, basi ile bifu anabadilisha.